Mind, please. I'm kind of not into a lot of technology, so I still use my notes and stuff like that. So please bear with me as we get to that. Okay. Yeah. Amen. Hallelujah. So tonight, this morning, I want to talk about be different, but be on God's side. Amen. Na asubuhi ya leo napenda kuzungumzia juu ya kukua umbali mbali na vitu vyote lakini ukue ngambo ya Mungu. Be different but be on God's side. Ukue umbali mbali lakini ukue ngambo ya Mungu. There's no use being different but and be on somebody else's side. Ndio tunaweza kuwa umbali mbali lakini unaweza kujikuta huko kwa ngambo fulani ya mtu fulani. Amen. So let's read a scripture portion for our meditation. We'll start with the verse in the book of Numbers and verse 24 of chapter 40. Numbers chapter 40, verse 24, it says, "But because my servant Caleb has a different spirit and follows me wholeheartedly, I will bring him into the land he went to, and his descendants will inherit it." The Bible talks about a different spirit. Na Biblia inazungumzia juu ya maesprit mbalimbali. Amen. Here we see a man named Caleb. Hapa tunakuwa na mtu jina lake Caleb. We know him very well. Alikuwa mtu anajulikana sana. Amen. You know, when a Sunday morning meeting was going on in a church, wakati kulikuwa mkutano ndani ya kanisa, and the pastor was preaching so vividly about final judgment, na pastor alikuwa anahubiria ndani ya kanisa juu ya mapatano tano, and then he said every member of this church will have to go through judgment seat of God. Every member of the church will have to go through the judgment seat of God. Kunakuwa wandugu katika kanisa hapa wanaenda kwenye hukumu ya Mungu. And one man was sitting in the front row, he was smiling. Na kulikuwa bwana mmoja alikuwa anaikala mbele ya kanisa alikuwa anacheka. And everybody else was like, Lord, help me kind of thing. Na kila mtu alikuwa tu anaomba Mungu nisaidie. So the pastor noticed this person and he again said, every member of this church will have to stand before God. Na pastor alitambua kama huyo mtu alikuwa na hiyo shida na kila mtu alikuwa na hapo. His smile widened. Na huyo mtu alikuwa tu anacheka. Again the pastor, noticed that he said, every member of the church. Na pastor aliendelea kusema hiyo neno. His smile was so broad. Na huyo ndugu alikuwa mwenye kucheka sana. The pastor gave up and then after the meeting he went and met him in the foyer. Na pastor baada ya mkutano aliita huyo ndugu. And he wanted to make things straightened out. Na alipenda kumuongoza kwa njia ya Mungu. So when I asked him, what's going on, brother? Are you okay? Na alimuuliza ndugu. Are you walking with the Lord? Una kitu naendeka ama una afya nzuri? Are you walking with the Lord? Unakuwa unaenda kwenye njia ya Mungu. He said, pastor, I'm not the member of the church. Na alisema, pastor, mimi siko mtu wa kanisa hii. Siko mtu wa kanisa yenu. Hiyo mambo hainihusu. Amen. Are we talking about a different spirit? Tunaongelea juu ya esprit mbalimbali hapa. Here we see Caleb. Here we see Caleb. Na hapa tunakuwa na huyu ndugu anaitwa Caleb. A great man of God. Na huyu alikuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. We know what's going on there. Tunajua hiyo mambo yote inaendelea. So the Israelites are moving towards the promised land. Na Israel ilikuwa imeendelea kwenye nchi ya maagizo. And they were sent as spies to the promised land. Na kulikuwa wale wa watu wajushi wenye walitumwa juu ya kwenda kuchunguza. And when they went and coming back, na wakati walirudi, they said that this is not possible for us to invade. Na walisema haiwezekane sisi kuingia. And they were coming back with a bad report, majority of them, 10 of them. Na walikuja na hiyo ripoti mbaya. Only Joshua and Caleb was bringing the good news.
Joshua na Caleb walileta habari nzuri sasa. And then they came down to their original camp. Na walikuja huko ambao watu walikuwa kwenye kambi. And then God was angry with the Israelites. Na kweli Mungu alikuwa na Israeli. Because of their disbelief. Juu ya hiyo kutokuamini ya wale watu. God said, none of you will enter the end of the promised land. Na Mungu akasema hakuna hata mmoja kati yenu ataingia kwenye. Only Joshua and Caleb will enter. Mpaka Joshua na Caleb ndio wataingia kwenye hiyo fashion. For the people who started from Egypt. Na wale watu walitokea mbali Egypt. And then the Lord is talking about this man named Caleb. Na Mungu anakuwa anazungumzia juu ya Joshua na Caleb. Because he has a different spirit. Watu wanakuwa kwenye esprit mbalimbali. Amen. Be different, but be on God's side. Kuwa mbalimbali na vitu vyote lakini kuwa ngambo ya Mungu. Amen. Amen. You know, when I say don't get me wrong, you know, don't be different means not don't talk to anybody, don't talk to the world. That's not what I mean, okay? Hapana kukamata hii kuwa mbalimbali kusema kama hapana kuongea na mtu, hapana kusema na mtu, hapana. You and I need to walk with God. Unapaswa kutembea na Mungu. You and I need to be in faith what God says. Unapaswa kuwa na imani kutokea kwa hiyo ambayo Mungu anasema. You and I need to walk by faith but not by sight. Unapaswa kutembea ndani ya imani, hapana kwa vitu ambavyo unaona. So let's look at some of the characters of this man. Tuangalie sasa hali ya huyu mtu. We see Numbers 14 verses 8 to 9. It says, kwa hiyo kitabu ya Hesabu, then it speaks like this: if the Lord is pleased with us, Caleb is saying, he will lead us into that land, a land flowing with milk and honey, and will give it to us. Only do not rebel against God, and do not be afraid of the people of the land, because we will devour them. Their protection is gone, but the Lord is with us. Do not be afraid of them. Doesn't it sound like faith for you? He is a man of faith. Number one, be different, be on God's side. Number one, be a man of faith, a woman of faith. Kitu ya kwanza inafaa unakuwa mtu wa imani. Hallelujah. We know that we cannot please God without faith. Hauwezi kufurahisha Mungu kama hauna imani. It's impossible to please God without faith. Inakuwa ngumu kufurahisha Mungu kama hauna imani. We know the most famous verse in the Bible, John 3:16. He says, whosoever believeth in him, King James. Na hiyo inaandikiwa hata ndani ya Biblia, inafaa kuwa na imani. We need to trust God for everything. Amen. Inafaa kuwa na imani kwa Mungu kwa vitu vyote. Now what is faith? Roho Mtakatifu. Faith sees the victory when reasoning sees the faith. Faith will see the victory when reasoning will see failure. Mwenye imani anaona Mungu, lakini mwenye hana imani anashindwa. Faith will bring the good report when reasoning will sometimes bring the bad report. Kusikia inaweza kuvuruga akili ya mtu, lakini kukua na imani inapatia mtu kuwa na kuangalia kwenye Mungu. Faith will introduce you to the living God, but reasoning may take you away and say there is no point. Kuwa na imani inakupeleka kukua kabisa na msimamo ndani ya Mungu, lakini kusikia inaweza kukuondoa. Faith stands with God and sometimes not with the majority. Imani inakusaidia kusimama na Mungu, na wakati ingine inakuepusha kwenda pembeni. This morning how is our faith? Na hii asubuhi ya leo tutazungumzia hiyo imani. Let faith arise in this place. Amen. Acha kweli imani isimame ndani ya maisha yetu. Let the Lord take us to a different level of faith this morning. Na Mungu kweli inafaa tunaomba atupeleke kwenye hali nyingine ya yulu ya imani. Be different, have faith. Inafaa unakuwa mbalimbali na inafaa unakuwa na imani. Now we see another quality of this man when we go to Joshua chapter 14 verse 8. Tutaenda kwa kitabu ya Joshua. It says, but my fellow Israelites,
who went up with me made the hearts of the people melt in fear. I, however, followed the Lord my God wholeheartedly. Be different. Be a man who follows the Lord. Inafaa unakuwa mbalimbali na unakuwa mtu mwenye kufuata hiyo kanuni ya Mungu, sheria ya Mungu. In my language, it is a little more beautiful, and we believe that it is a little more close to the original language. Na kwa lugha yangu iko nzuri sana na tunakuwa na imani kama inakuwa kabisa karibu na hiyo lugha ya mwanzo. It says quite typical, that's my language. That means abides. Na kwa hiyo lugha yake inasema kamatana kabisa. Amen. That was beautiful translation. The Lord and Caleb had an intimate relationship. Na hiyo kabisa ukikamatana nguvu unakuwa na hiyo urafiki mzuri ya ndani kabisa. In the New Testament we are grafted into the true vine. Amen. Na hiyo iko pia vile vile kwa kitabu ya ya Nouveau Testament. If you don't stay closer to the Lord, there is no fruit, by the way. Na kama hauambatane na Mungu, hakuna kitu ambao kinaweza kutokea. These are simple truths of the Bible. Ni kitu ya kitu nyepesi sana. He is a man who follows. Na huyu Joshua alikuwa mtu mwenye kufuata kanuni ya Mungu. Be different. Inafaa unakuwa mbalimbali na watu wengine. Be a follower of the Lord all the time. Inafaa unamfuata Mungu kabisa. There is one more thing. Kunakuwa kitu moja ingine. Ambao inabaki. Two more things. Hapa bi. I will make you, I'll try my best. Joshua 14 verse 11 it says, I am still as strong today as I was in the day Moses sent me. Amen. Hallelujah. He was a man of perseverance. Alikuwa mtu wa msimamo kabisa. He will not give up. Hakukuwa mtu mwenye anaweza tu kujiachilia. Hallelujah. That's a great quality you and I need. Na hiyo inakuwa kweli hali nzuri ya mtoto wa Mungu kuwa na. I will tell you to our promised land. Na hiyo itakupeleka kwa safari ya huko ambao tunakuwa hivi. You and I need to persevere. Amen. Na unakuwa kweli na hiyo msimamo. Never give up. Hapana, hapana kujiachilia. Continue to persevere for the Lord. Endelea, endelea na Mungu. Remember, you think about Caleb coming back from after seeing this place with the 11 other people. Angalia, kumbuka hapo Caleb wakati alitoka huko kwenye nchi ambayo Mungu aliwaagiza. On the way they are planning, 10 of them are planning, you know what, we have to go back to Egypt, it is too bad out there, you know, they are talking amongst them. Na kwenye njia wengine wale 10 walikuwa wanawaambia mambo ya kuwaregeza, lakini akuangalia hivi. Can you imagine that? You know, the turmoil going on all the way, they were coming back to the camp, they're talking, you know, this is not possible, we're all going to die in the hands of this Anakin people, you know, all those people, we're going to die in the hands of them, how will we survive? They're talking, they're planning something against even Moses, they're planning to make a group and going back to Egypt, they were doing all those things. On the way, Caleb is still persevering. Caleb! Akuangalia hiyo yote walikuwa wanasema, hata walikuwa wanapenda kumregeza ama kuregeza watoto wa Israeli, lakini alisema hata kama mnaona hiyo vitu, hata kama mnasema hiyo vitu, sisi tutasimama na tutaendelea. Not only that, when the news came that nobody is going to enter the promised land, and they are walking because of the mistake of all these people, they're walking in the desert, you know, Caleb is still persevering. Na Caleb akuregea hata wakati Mungu alisema kwa gisi mnachuta na hiyo ambao mimi nawaambia nyinyi wote hamtaingia kwenye hiyo fashi mtakufa, lakini Caleb alisema
Mungu siwezi mpaka akaingia. Amen. Is his father died on the way, his mother died on the way, his brothers all fell in the desert, his friends fell in the desert, maybe his wife passed away. Everybody, every single day there was a funeral going on, every single day there's tough thing going on, and still Caleb is persevering because he knows that he's going to end on the promised land. Amen. Na wandugu zake zo, wandugu wake wote walifariki. Mama yake, shangazi yake, wajomba, washangazi, watoto wa wandugu, ama sijue hata mke wake, wote walifariki hapo. Lakini Caleb alisema, hata wakikufa wote, sijali. Nitaendelea mpaka. Amen. Caleb kept going. Be different. Be a man of perseverance. Kuwa mbalimbali. Joshua 14:12 it says, now give me the hill country that Lord promised me that day. You yourself heard when the Anakites were there and their cities were large. I will drive them out, just as he said. He was a man of war. He was a man of war. Alikuwa msujaa kabisa. And this is now he is 85 years old. Na alikuwa na miaka 85. We know we don't fight against flesh and blood. Unajua vita yetu sio ya mwili ama damu. But we have a war. We are in a fight. Lakini tunakuwa kwenye vita. Never forget that. Hapana kusahau hiyo. Amen. We need to fight our wars on our knees. Lazima tunapaswa kupigana na magoti yetu. We need to fight the enemy at any cost. Tunapaswa kupigana hata kwa namna gani. Never allow the enemy to catch your children. Hapana kuruhusu adui akamate watoto wako. Be on the knees for them every single time. Na uombe Mungu. Hallelujah. Be on the knees for your children. Be on the knees for your people. Be on the knees for your family. Fight the good fight. Juu ya familia yako, juu ya maisha yako. He was a man of war. He wouldn't give up. And he went and did the war and he conquered that place. Na waliendelea kwa hiyo kusimama na hiyo nguvu na walikamata hiyo fashi. When we go to Joshua 15:18-19, we see his daughter meeting with him and he says, Caleb is asking, what can I do for you? And then it says, Caleb give her upper and lower space. He was a man of blessing. He was a man of blessing. Alikuwa mtu kabisa wa baraka. Amen. Hallelujah. Amen. This morning I want to ask you, are you a blessing in your community? Are you a blessing in your family? Are you a blessing to your loved ones? Are you a blessing to your church? Are you a blessing in your workplace? Amen. Na hiyo inakuwa ulizo ya kujiuliza. Unakuwa baraka kwenye kanisa yako, unakuwa baraka kwenye familia yako, unakuwa baraka kwenye community yako, unakuwa baraka kwenye fasi yote ambao hata kwenye unatumika, kwenye unakuwa baraka. You know the Bible says we are called for blessing so that we need to bless others. Amen. Na hiyo Biblia inasema tumebarikiwa na kubariki wengine. Be different, be a person. Kuwa mbalimbali. Now, when we go to Joshua chapter 15 verses 13 to 14, you know, we see Caleb draw out the three Anakites. Their names are mentioned as Sheshai, Ahiman, and Talmai, the sons of Anak. Then we see Caleb driving out three people, mainly from the land, the promised land. Watu tatu waliwafunga kwenye hiyo fashi. He was a man who completed. Na alikuwa mtu mwenye kabisa alikuwa na hiyo juhudi. I need to give you a little bit history there. If you really go back to the book of Numbers. Napenda kukupatia historia kidogo ukirudi kwenye kitabu ya Hesabu. If you read from Numbers 13 verses 21 to 22. Kama unasoma kitabu ya Hesabu kwenye chapitre yake 13. When they went to spy the land. Wakati walienda kuchunguza hiyo inchi. We see the names of these people there. Na waliona wale watu pale. Because they're saying that went through the Negev and came to Hebron where Ahiman, Sheshai, and Talmai, the descendants of Anak, lived.
That was, they were the descendants of Anak. And then we go to Numbers 13 verse 28. Again, they are saying that the people who are there are powerful and the cities are fortified. And then they are again saying the descendants of Anak there. Then we go to Numbers 13:33. We see again they are saying that the descendants of Anak, they were very powerful that time. Na wale watoto ama wajukuu ya wajukuu ya Ana walikuwa na nguvu sana. I want to bring your attention to the 10 spies who said, you know, we cannot go there. The sons of Anak, they were there. They were talking about these three people. Napenda kuwaambia juu ya hawa watu kumi wenye walitumwa kwenda kuchunguza udongo, lakini walikuwa na boka sana na walikuwa wanazungumzia juu ya hawa watu tano. If you study the word of God, you will understand that. Na kama unasoma andiko ya Mungu, utasikia hiyo. All that was scared, all that scene which they made, that was just because of these three people mainly. Na ile woga wote ambao walikuwa nayo, na hiyo mambo yote ambao walizungumzia, ilikuwa juu ya wale. They said we will go back to Egypt because of these three people mainly. Na waliamua kuambia watu turudie Egypt juu ya hawa watu tatu. Now we see in Joshua chapter 15, we read that just now, Caleb was a man who completed, because he went, and the Bible very clearly says he removed these three people and their names are mentioned right there. Amen. Na kitabu ya Mungu inasema wakati Joshua waliingia hapo na hao watu wote watatu walikuwa walitoshwa nje. Caleb was a man who completed. Na Caleb alikuwa mtu mwenye alitimiza hiyo andiko. Now you look back to him. Na kama tunaangalia sasa kwa hao watu, he is standing in Hebron. He is standing in Hebron. Na anasimama anasimama kando ya after taking over the land. Anasimama kando fulani kiisha kuchukua hiyo udongo. He is looking back and saying, oh, what a foolishness those people did. Na anaangalia anasema hao watu huko walikuwa wenye wazimu kabisa. What a terrible mistake they made. Ilikuwa kweli shida kubwa sana ambao walileta. They were scared of these three people. Walikuwa wanaogopa hao watu tatu. And just because of that scary feeling, just because they couldn't be different and walk with the Lord, they all fell in the grounds there. Na juu ya hao watu tatu, njo tu woga ilikuwa. Na hiyo, njo ilituma hiyo woga inaingia na kuharibu hao watu wote wa Mungu. Hapa. Amen. Be different. Inafaa unakuwa mbalimbali. Be your course. Amen. Uwa ngambo ya Mungu. May the Lord bless you, Pastor. Thank you. Uwa ngambo. Thank you, Pastor Matthew. Bless the Lord.